Sasa ikichimbunga ijaya nasemekana cholaga basi zima kolikonyi malana ijacija chimbunga matu anakoserani chinaulaga kama nyenonamba kureza manchimbunga manamisi manarusi esha aisha Iro mako markendwa nini mchewe kare. Ki dia iva, dia iva. Anja niendeza ni mbosi mimbanga, mimi mzembo. Ah, shikamota we. Maria haba mzikulu wangu. Hata huku ndia foni zitumba kuwe. Ah, njichani zitumba kubwa. Nye minonanza mwaka wa tisini, tisini nyangavi, 2024. Kibu godasa gale manzo, mageona ukala kumala story zote. Aya kunyani chonya mbona kila siku reza vangu ndani endeza nyambosi mbanga bwana ye mtoto kala kila siku anakwendera madhi yaka ngwa vivi mriche ande kulia gambiche ebu tawa sikiza mwanzo mwanzo mna sikalungba ngo gamchetu te ukalungba nini ah izi habari kunazo we zivi zo jabari nafungirwa jabari nafungirwa Iko Mombasa kilifi gos magarta genjira sambi gajaba. Ah, anda fungiria iko tanda fungiria iwa pale. Ye mama mwenye kunipigira simu mino. Eh? Mama kazi zenyingi kuzienda mimi iba. Hilo jambo rikanti yao masana mimi. Mama kaza richa vijanya eti afungira jaba. Ebu ngojere iba nkuse wasi wasi. Jaba rinafungirwa. Tolwa. Amba Kali na wasiwasi mjukuu wangu. Mwele mwenye na mzembo wa. Ndio mlongaleta sina wasiwasi. Bija hivi, enyo kabonda hiye. Ayana bonda ni? Iyana bonda kila kitu. Na huku wazekana kweli. Bicha. Bisha manyanyogo hivyo. Bisha, bisha, jabari sifungirwe hivyo mpale. Ukamala tawa. Ukamala. Ukamala. Achi lole ito chungu. Tolwa, tolwa, tolwa. Takuna kufumba jaba iwa kwale. Labda mama sikaleka meza vijanya. Tolwa, tolwa, tolwa. Amba. Bisha amba. Amba. Tolwa. Tolwa. Nenya wasi wasi. Kasenda hivi. Ala jaba hilo. Narila bambla mawe hilo. Ndomana rinamiuri mini. Maini. Kaona. Kapsa. Rinamiuri hafi. Nana cha skuli. Gomba hilo. Ukifika wako chitandani. Rike mutoni. Jibu hilo chika chituato hivi. Afi muto yani. Kanyiva. Nkanka kuva. Igo ndo mashati angu. Natariliwa hili. Oh, tariliwa. Siku town. Ayangu mbezi. Uchila ala jaba. Uchila munga jaba. Tolwa. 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 Ambae. Ambae. Aya, bauke. Aya. Na usilole nyuma. Chilola nyuma na ala mali yangu mwenye nkari. Mwenye na stress na richwa nguwa wayo. Ambae. Ambae.